inataka kuongelea. Naongelea kwanza kitu cha kwanza ambaye nimekuja kuona Moses Kuria. Moses Kuria amesema yeye hatakaa macho aone Gachagua akikuwa impeached. Mimi nakuunga mkono sana Moses Kuria mara 100. Na mimi nasema adui wa Gachagua na adui wa watu wa mlima ni Ndindi Nyoro na Kimani Chungwa. Saa hii imefika saa ile mtoto wenyu anateswa. Mtoto wenyu amepangwa kuondolewa serikalini. Badala mkuje pamoja, nyinyi ndio mmetawanyika kama mchwa. Nyinyi mlienda mkachukua mtu wa nje, mkamweka ndakuwe kiongozi. Tangu lini uchukue mtoto wa nje, umlete akuja aongoze watoto wa boma? Nyinyi ndio mlisupport Ruto. Saa hii sasa, angalia saa hii Gachagua vile anapigwa vita. Angalia saa hii Gachagua vile saa hii alali. Mimi nasema Kimani Chungwa na Ndindi Nyoro, saa hii ni wakati mshikane msaidie Gachagua. Mshikane msaidie Gachagua. Nyinyi watu wa Mlima Kenya, saa hii ni wakati kimewaumania, kimewaramba. Na Gachagua akitolewa serikalini amko tena. Mliona finance ilishawaacha. Mining ilishawaacha. Energy ilishawaacha. Sasa saa hii mnaenda wapi bwana? Saa ile kitu yenye iko ni mkuje pamoja. Nyinyi ninawaambia watu wa mlima, whether you like it or not, mkuje pamoja bwana. Kimeumana baba, nyumba inawaka. Nyumba inawaka moto. Uhuru Kenyatta mali huko. Mkuje pamoja. Mada Karua, kujeni pamoja bwana. Ni kubaya. Serikali ishaenda. Kwa hivyo Gachagua mahali yuko anapitia changamoto, na Gachagua anataka asaidiwe. Na kusaidiwa atasaidiwa na watu wa mlima. Mwache kutawanyika kama sisi watu wa Western. Wanakuanga wametawanyika. Ukiangalia Mudavadi ako West. Ukiangalia Wetangula ako North. Mimi nawaambia bwana, ile kitu yenye iko watu wa Central, mkuje pamoja muweze kuunganika. Ni wakati mumsaidie Gachagua. Kitu ingine nataka kuongea. Nasema hivi. Wewe kijana wa Ruto ambaye